Nze sali nasif ndi ne mutabi mahadi amauli yangese ko inakuwa ngo kaje wani tuna diga kibsali so ngataba rose constructions bali kwetu musavu munana munana chana munya nsambwe mchenda mtano akwira kubagira kuyamba kombi yokuzimba ja kumbuze chinsesa nze nchimali kakati echiliwo kapa cut no mwenye muyimbi muyimbi wanga muyimbi wange siwaimbi bange Kapa Kat. Nataka Muganda. Nyewa imbi wachala wa hiyasa. Achamu de Professor Jiribati Kenya. Ya mkubio muziki na achamu kilida. Ono yako ze kapate. Ni wakubade tebana kilizwa kudamu kuyimba. Nendo za mtufu ya nyonte maitideko. Yako ze kapate akatontono. Waliku Las Vegas ebonga. Kia ise dine with Kapa. Ila banji baba deyo. Mwade de Professor Jiribati Kenya. Ono nozogoli ya yade ijako stress ya kaluru. Bamba kaluru ya yage na kwesi mbao kusilo. Bamba ubinyi ya kamiufu cheza tagi na kwesi mbao. Bamba ya mba. Iye. Usajia mkulu wa ina kumula ya vidiye kubana. Usajia mkulu. Ya liyaze uno kwesi mbao wale kuganti mkulu nyo. Bamba ya mba kuyambi. Usajia ngalimi waka nakaka kudaguma kwa kamiufu kaya na alimu. Bamba ya mba kwa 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 Kapa kati ya gambi mtufu turudo kulaba kato mtufuna gendo tutanga moto ila bidi. Katupa kube mkala kakechi yae. So kubanga tutambuila kupeji imu. Iba tukenye mku wala biseko. Yali bisenge mbeleaze. Zo kusitulabi. Asitula nyo. Atelo kube na nyo ne mama mabenja wa. Mwanyi. Era biduwa kuna ama lala. Kukumu pia. Evitawa wano wisi mekutusa ruda wango ino mzitititi. Kujia kumuzeko. So wa professor. Kusa Nigeria ruda wa. Ni wabaya fufuka. Matiri ya bantu wabu. Chendo kubele chizibu kubangu kulashi. Chisoka na cha swala tensia mbanyi na mauri ya agataina mlamwa. Mwema mshawi ya agitha kubanga wabu kano. Mwema kwa mwema kwa yukuswala. Kwa mwema kwa yukutuka na wala abato. Bazala, bakula vichi. Ane esa mtegia. Ngo mchala wabu ya wesa nga wabu ya msajia mkuru. Gwela nubia damega wakame zini takumanya. Ne wabu ya matoga afinya otuka ni mamba nungi baani. Hata watese vile kutegedi. Ya usamte. Ya niki bachinga ye. Teye kuza. Teye umoza. Edifinitu yu msajia kula sende kwe ya gala. Chato kiliza. Mahuga. Ya. Ni chumu kuwa kaluluchi wa muyamba. Havile muwebio. Kuwa ademi sita mbuka wa kufumi. Kati kwa tuwa vili mkulembe. Ziba denga mba umulia sente zidia. Tako na nyo chili yao. Kati vice president jenga kwa ndivyo yako leveche kwa agwa. So anyway. Mbira zezezu za kuchakala, adesi yeka. Mbote kuzi ya tuwa gemi nitu minji, tuwa itamanyi niti bibili mu Uganda. Ya wala gaji. Mbote ya limi, niti ya tuwa lombu hapa na Uganda baganda afebonji. Niya tuwa gemi kwa wakati. Ya wala gaji. Tuwa wanene banji, wata subi ya kuona buwala bato. Ani guwala. Ana wata wiku dipende wako vya mbulichi, mbote ya bagu za mbote kuluzi. Obvious shikola. Sika nishikuwe shabio nina. Chinechaba dewe, chileka sunya kutawa guest house. Nakito so ni njia ba. Sex party. Ya, nito kule msaadi wake mafie, tujiri hawa. Tujiri mwumula. Tujiri ingiza. Nga wili kukubo kwenjini ise wundu. Kufanga niku mandu wate kemi. So, you can't even to vinge biye unyisa. Mwari mkazamu sex party? Kwa hiko tuwa zafi. So, kati you can't even to vinge biye unyisa. Na wakaka wako mtu vinge kwa wala bato. And nobody willing because mtumina senti kuziwa vezao. Kati. Mwala kusawe mbili za mituwa libidi mbili wiki yetuzi ina. Atenga nesa jachiku chijio mwa mituwa kumi mbili wiki. Yeo jiri bati bali wase kabu Kenya professor. Yabiseko mkapate watu kapa katimwe wakubide omuziki.